Leo tuna kijana wetu Shabani Kingazi ambaye tulimpata katika kliniki tuliokuwa tuliomfanyia bwana Dennis Wise ambaye hakuweza kufika kwa sababu ya corona. Sasa baada ya mambo kutulia, huyu Dennis Wise ameomba tumpelekee Shabani Kingazi kule aende kamaangalia vizuri. Anaenda nchi gani? Anaenda UK ambako ndio makazi ya Dennis Wise. Lengo la kwenda kule kumwangalia ama kuna timu ambayo mmetarget kumpeleka labda? Yeye atajaribiwa katika timu nyingi za kule Uingereza kwa kipindi cha miezi 6. Baada ya hapo kama timu yote atafanya vizuri basi anaweza kubaki kwenye timu yote kule Uingereza. Okay, malengo yakoje katika Cambiasso katika kuendeleza hicho ambacho mkifanya na ambacho tumempata Shabani? Malengo bado malengo yetu kama inavyojulikana. Kama inavyojulikana Cambiasso ni kwamba tuko katika jitihada za kuendeleza vijana. Kwa hiyo bado tuna mipango mingi sana kuhusiana na vijana katika kuendeleza katika kutafutia timu ndio na labda sasa hivi anakwenda Shabani, lakini kipindi cha nyuma alikwenda Tepsi Evans na alirudi huku kutokana na swala zima la corona. Mmejipanga vipi labda kwa? Tepsi pamoja na Samweli wako kwenye mpango. Wako kwenye mpango ambao mwezi unaokuja huenda wakaenda Marekani kwa ajili ya kwenda kwenye academy kwa Marekani. Sasa hivi tuko katika jitihada za kuwatafutia visa. Tarehe 25 ataingia balozini kwa ajili ya kufanywa mpango wa visa kwenda kwenye academy Marekani. Lakini pia tunaye Sadune ambaye amepata timu Serbia. Yeye tayari ameshapata timu ya kucheza kule. Kwa hiyo naye tunasubiri visa yake kwa ajili ya kwenda huko Serbia. Kwanza napenda kutanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu sio jambo dogo, yani kwa mtu wote yule. Kwanza kwangu mimi ni kama bahati. Sio kama najua sana au vipi, lakini mimi kwangu nachukulia ni kama bahati. Kwa hiyo najisikia furaha sana kupata nafasi hii. Sawa. Ile kliniki ilikuwa ni ya vijana wengi sana ambao walifanya pale katika uwanja Uhuru, na miongoni mwa vijana ambao walipata nafasi wewe ukiwemo. Na umepata nafasi umesema mwenyewe ni bahati kama angekewa. Nini ambacho kipo katika kichwa chako na ambacho unategemea kukifanya katika miezi 6 ambayo unaenda kukaa Uingereza? Kitu ambacho kiko katika kichwa changu kupitia nafasi hii ni kuitendea haki. Kuitendea haki kwa sababu nafasi hii niliyopata leo naweza nisipate tena katika maisha yangu. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo inaweza ikanibadilishia maisha yangu au la. Kwa hiyo the way nitakavyoitumia ndio itakavyofanya kazi kwangu. Wale waliokupa nafasi ambao ni Cambiasso na yule ambaye amekuita kwenda kuangalia katika kipaji chako, nini ambacho unawaahidi? Manake ni nafasi kubwa kama ulivyosema mwenyewe. Mimi naahidi tu kwamba kwenda kupambana, kufanya vizuri na kutokuangusha, sababu wao wamenidhamini mimi, wameniamini mimi. Kwa na mimi pia nawaaminisha kwangu kwamba nitaenda nitapambana kwa ajili yao na kwa ajili yangu pia. Kwa hiyo wategemee tu mazuri kutoka kwangu. Soka la nje huwa ni gumu sana kwa sababu unaenda kubadilisha mazingira, mambo mengi sana, chakula, hali ya hewa. Uingereza sasa hivi kuna baridi kali kweli kweli, yani umeona. Nasema una kipi ambacho unaenda kukifanya ambacho unahisi kitakuwa kitabadilisha kile ambacho kipo nyuma yako kwa hivi sasa? Kweli hali ya hewa ni tatizo katika kila sehemu, hasa katika mpira wa miguu, lakini kwa mimi nimejipanga vizuri kwenda kupambana kwanza na hali ya hewa, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kitanifanya mimi niweze kufanya vizuri kwanza ni kuendana na hali ya hewa. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri, nashukuru Mungu kwa hilo. Ningependa kumaliza kwa kutoa shukrani kwanza, tangu nilipoanza timu nimeanza kutokea Majengo, zeni Majengo, kutoka Majengo nikaenda Azam. Ningependa kushukuru na Azam, nao wamenilea katika mazingira mazuri sana, mazingira ya upambanaji, ya kutoka tamaa mpaka kufikia kwa Cambiasso kuja kunichukua. Nao pia nawashukuru sana kwa sababu ni wachezaji wengi sana ambao wanaitafuta nafasi, lakini wao wameamua kuniamini mimi. Na mimi nasema nashukuru sana. Sana sana. Ni hayo tu. Unamtakia heri kwa kiasi gani? Okay, naitwa Fatma Wakulo. Tunashukuru Mungu Shabani amepata hii nafasi na tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kumsimamia anapoenda, akaendelee kupata nafasi zaidi na akaendelee kutuwakilisha vyema. Unamwambiaje? Jitahidi. Hii nafasi wengi wangepata, lakini ni kama bahati ameipata yeye, kwa hiyo akapambane.